Nasema ya kwamba kati ya Rais Ruto na Raila Amolo Odinga ni nani msaliti? Mimi hapa nikiona ni Raila Amolo Odinga ndiye msaliti. Ya kwanza ukiona ile maneno ya kuu 1992. Uliona hapo wakitrya hiyo maneno ya kuu 1982. Thank you Mr. Speaker. 1982. Hiyo maneno ya kuu Raila Amolo Odinga alishikana na wale wanajeshi wa Air Force. Baada ya hapo wakagundulika, then the mission bounced. Wale junior officers wenye walikuwa wa Air Force walikuwa hanged. Yenye tunaweza sema pia assassinated. Mbona hao walikuwa hanged na Raila Amolo Odinga ameachwa? Hiyo ni usaliti ya kwanza. Usaliti ya pili. Uliona rais wetu mpendwa William Samoei Ruto alisimama na huyu jamaa sana 207. Mvurugu ikatoka akashindwa. Hapo ukaona wameshika Ruto wamempeleka Hague. Hiyo ni usaliti ya ngapi? Juzi hapa huyu Raila Amolo Odinga aliitisha maandamano. Kutisha maandamano, vurugu ikatoka. Baby Samantha Pendo akaenda. Sio ni usaliti ama si usaliti jameni? Nikimalizia, Raila Amolo Odinga pia tena tunapata ya nini? Ni msaliti. Uliona pale 207 venye alichukua Miguna kukua advisor wake for 3 good years. Alimwambia andike nini? Andike barua kuhusu sheria ambayo ilikuwa inapangwa kuundwa. Hapo yeye akarudi nyuma akamsaliti Miguna. Asanteni.